So za kizungu hapo wewe ndio utaweka ile correct. Of my family. Taking spiritual care of my family. Kushughulikia familia yangu kiroho. Na nikasema from the book of Job chapter 1 beginning at verse number 5 and also I mentioned Job chapter 2 verse 9 and 10. Hiyo ni mistari ambayo tulisoma ya familia ya Ayubu na mateso iliyotokea katika nyumba ya Ayubu. Na baada ya mateso yaliyotokea, praise the name of the Lord. Biblia inaongea habari ya Job na mambo yale aliyofanya. Hallelujah. Yes, Job na mambo yale alifanya. So aliongea ama Job maandiko inasema, Biblia inanena aliombea familia yake hata bila kujua jambo lolote ambalo lingetokea. Praise the name of the Lord. Aliombea familia yake. He did that always. Na ndivyo maandiko inasema, all the time, every day he prayed for his family. Praise the name of the Lord. Hasa katika hilo verse 5 inaongea habari ya watoto. And then I said, if you look at chapter 2 and verse 9 and 10, Job 2, 9 and 10. Kitu kimoja ambacho utagundua katika ile mistari. Ni kwamba mke wa Ayubu alipoona mateso yamezidi, alikuja akaambia Job, why don't you curse God and die? Praise the name of the Lord. Nikasema ya kwamba there are times when we face challenges and it is normal. And a normal human being, kuna mahali challenge zinaweza fanya mawazo ya snap. Moyo ukate. Hallelujah. Uweza ule mtu alikuwa naye wa kusimama ukatike. And therefore that is why I say, pray for your spouse. That is the number one that I say. Uombee mtu ambaye ni mmeo ama mkeo. Umuombee vizuri. Kwa sababu gani? Anahitaji asifike mahali akuongoze katika njia ya kumkataa Mungu. Amen. Obea mzee asije akakutana na mzee mwingine anayeshauri watu habari ya uganga. Obea mama asikutane na wamama wengine ambao wanaabiaga mtu waende kwa diviner. Mtu akupeana maji. Utakunywa maji ikiwa kwa uji na chai. Na ugali iko na maji ya diviner. Mwishowe unaanza kupoteza network. Mwishowe unaanza kuwa mtu tofauti. Na ni mtu aliyekutana na mwenzako akamuonyesha habari ya nini? Ibada ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Yes, muombe ya kwamba hakuna mtu atamuroga katika akili. Hakuna mtu atamuingiza katika njia mbaya. Hata nena kama wale wajinga, hata fanya kama wale wapumbavu. Blessed be the name of the Lord. Because if you fail, and I want to say this, as I said from the beginning, the devil is lacking somewhere, looking for an opportunity to strike somebody in your family. Pepo zinakaa, zimeotea mahali kwa giza. Zinangoja tu siku moja ifike tupate kamwanya tushambulie. Kama hutaombea familia yako, ujue siku zote kuna roho zinawawinda. Yesu Paulo alisema samahani, akasema we are not ignorant of the devil and his devices. Sisi si wajinga, tunaelewa habari ya shetani na mashambulizi yake. We are not ignorant. Kama kuna jambo ambalo linasubua watu wengi ni ignorance. Una ignore habari ya maombi, haujui kuombea familia, haujui unastahili kuomba namna gani. Bwana atukuzwe sana. So another scripture that I gave is Genesis 25 from verse number 20 to 23. And we talked about Isaac and Rebecca. Isaac prayed for Rebecca to conceive. And I say for 20 years, if you read your Bible clearly, in chapter 24 of Genesis, when Isaac met Rebecca, he just took her to his tent. Bwana asifiwe sana. Alimpeleka kwa hema na hata hakumpeleka yake, alimpeleka ya nani? Ya mama. Maana mama si amekufa. Si mzee ako na bibi mwingine. Sasa hawezi kaa na hii hema. Mama ameingizwa pale. Rebeka amekaa na utasa uliokuwa na yule nani? Na yule mama yake. Mama mkwewe. Sara vile aling'ang'ana, naye Rebeka divyo anang'ang'ana. Jina la Bwana libarikiwe. By the end of the day, after 20 years of struggle, ndio jamaa anainuka anasema hapana, let me pray for my wife. The Bible does not tell us how he prayed for her, but he prayed for her and the Bible says that yule mama akashika mimba. Niliongea habari ya utasa kwa kirefu. Nikasema there may be barrenness within the family. Na barrenness ile unapata katika familia is that you are not praying for the family. You are not asking God for anything in the family.
You are not praying for your children. And when you pray for them, sometimes we pray like we are just playing some game. Ni kama michezo tunacheza. Eh, bwana watoto wangu wakiwa huko, uwakumbuke uwaone. Sasa vitu zingine utakuta vikileta shida baadaye. Ndio unakumbuka si kuombea watoto, ni navyo stahili kuwaombea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I said this is just an example. Each and every member of your family, whether we are talking about the immediate family, the nuclear family, or the extended family, they need the prayer just like the others. Kama unaweza ombea mkeo, ombea the wife of your brother. Ai, bwana asifiwe. Nyinyi ukaa katika dunia ambao unasikia mastori kwa families. Mastori ya kwamba sister in law ndiye ameenda kwa waganga, ameroga watu wote wameanza kufa. Mumewasikia vitu kama hizo? These are not imaginations, they are there. But kama kungepatikana mtu aombe sister in law, Mungu saidia dada yangu asiingizwe katika mitego. The way you pray for your wife, pray for your brother's wife. The way you pray for your father, pray for your brother. Mitego ile inashika watu, hata yeye ni binadamu. Huwa anasema hivi, jitu lile litaua Daudi litakuua siku yako ikifika. Ndio maana ukiona David anauawa na jitu, unaruka kama jamaa mwingine, sijui kama ni Hushai aliyeua lile jitu. Na wakaambia Daudi, kutoka leo hautaenda vitani na sisi, ukiuawa wewe taa yetu imezimika. Yani huyu mtu anasema namna gani? If you die, we are most likely to die. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anaweza, and let me tell you this, why you need to pray. There are people who even get married in your family and then they begin to face frustrations. In the process of frustration, they discover new things to hinder or to obstruct their frustrations. Amen. Mtu anaweza toka tu hivi kwa sababu amechoshwa moyo, hana mtu wa kumusikiza. Ndio nilisema mapema, interact with your family members, create relationships. Amen. Hapana kuwa mtu wakati amekufa ndio unapeleka na banchi kubwa ya maua ya kufanya nini? Ashakufa. Lakini kama labda ungemsikiliza hangekufa. Amen. Sikiliza vile watu wanaongea. Pray for your family. Pengine katika frustration zake akaenda kuongea na jirani ili amwambie vile amechoka. In the process jirani akamuadvise kuna dawa. Hata nyinyi mmewaisikia ma story. Okay, wagapi uko na evidence? Ile tunaita hard evidence. Ya mtu ambaye unasikianga story, sijui alipewa dawa na mama na akawa mjinga. Wagapi mmewaisikia ama mkaona mtu kama huyo? Hey, kwenu ni kuzuri. Ndio wana modo litetio. Mmewai waona? Wazee wengine anarega rega tu hapo. Na tubuzi tuwili ambao hatujawahi ongezeka tangu ulipomkuta. Ulikuta akiwa na mbuzi ngapi? Miaka 20 baadaye mbuzi ni wangapi? Na ako hapo tu. Ng'ombe ingine ambao nilikuambia hata ikikamuliwa lisali moja inatoka maziwa kikombe, ndio utamkuta naye kwa barabara siku mzima akizalimia tu. Bwana atia, ndio unaenda town. Oh, na mimi ni ng'ombe tu, ng'ombe tu. Yaani mimi ni ng'ombe tu. Na unajua kuna statement zingine mtu anasema ukweli lakini hamshiki vile anasema. Mimi ni ng'ombe tu. Onani ndio ng'ombe. Ni ng'ombe inachuga nini? Ng'ombe ingine hapa. Sasa lakini wewe haushikanishi, maana akili ilipumbazwa. Si mumewaona jameni? Watu hawa wengine hawakuwa na nia ya kuroga mabwana zao. Hawakuwa na nia ya kuharibu manyumba. Ni advice alipewa kutoka kwa mtu. Angalia jirani mwambie, pray for your family members. Amen. Obea. Obea ndugu yako. Aombea your brother-in-law. Na huyu sister yako ameoa. Uwaombee sana. Kwa sababu your brother-in-law anaweza tu kuambiwa statement moja na mtu. Mke wako ni mchawi basi. Na ameshika hiyo. Unaona jamaa kutoka hapo hakuli nyumbani, sijui hafanyi nini, hata akianza kuogea, mwisho wa mambo unakuta sister yako wapi? Kwako. Na anakuambia leo ule umeharibika. Naomba unisaidie. Nitakaa hapa wiki moja nikitafuta kitu. Sasa inambakiza unakaa ya unajikuta miaka miwili amekuwa wapi? Hapo. Nguo mpaka unamhurumia, unampea zako.
Na unajua tukiongea hivi inakaa kama kitu rahisi, ni kama kitu ambao ni imaginary. Wapendwa, hizi vitu tumeziona. Paka unampea nguo unatoka, mpaka bwana yako anaanza kucomplain, "Ai, huyu sister yako kwani hawezi pata mahali pengine pa kuishi?" Lakini hauku take time to pray for your brother-in-law as you pray for your husband. Are you getting the point? We need to get deeper in prayer and pray for our families without tiring. Nilisoma maandiko mengi hapa mapema. Bwana asifiwe sana. Eh? Waefeso tulisoma sura ya ngapi? Wacha sita kwanza. Tulianzia chapter. Is it chapter 4 verse 2? Amen. Eh? Oh, Colossians 4:2. Ambao inasema muombe na maombi yote. Muombe na maombi. All prayer, all kind of prayer. Maombi si one dimensional. Hauombei vitu the same. Hauombei mambo yale yale. Kuna mambo mengi ya kuombea siku baada ya ingine. Na ndio nikasema mtu kukosa material ya kuombea, huyu mtu wako na shida. Ate sijui kuomba, mimi na shida kwa niombe nini? Mambo ya kuombea ni mengi. Ombea, omba, na tutaongea mambo mengi baadaye. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter 6 verse number 18 inaongea habari ya maombi tena, na inaongea habari ya praying all with all prayer and praying in the spirit. Maombi yote, na tena anasema mtu aombe ndani ya roho. Kuna maombi aina nyingi. Ukiona yamewekwa in plural ni kusema maombi si aina moja. Kuna maombi ambayo unapaswa uombe mwaka ukianza. Kuna maombi unapaswa ujifundishe. Eh? Paka Paulo anasema thanksgiving, anaweka hiyo maombi yote pamoja. Praise the name of the Lord. I wish we had time to go back into these things, lakini Mungu atabidi kukusaidia. So, I also said we need to pray. One, primarily nilisema habari ya spouse, hiyo nimekuonyesha. Number two, niliongea habari ya watoto, na uombe mpaka your grandchildren. Na ninasema hivi, hata wale ambao haujaoa, haujaolewa, it is not too early to start praying for your children. Waombe. Na vitu zingine ndizo zinakuonyeshaka uko na maono ya kufanyikiwa. Sasa kama huombei watoto, wewe una maono ya kuolewa, una maono ya kuoa, Bwana asifiwe. Ombea watoto ambao hujawaona, hata hujui watakuja mwaka gani. Pray for them. God, if I get married, I need my children to be God-fearing. I pray that my children will not be obstructed in their highways. Amen. Kwa sababu kuna hatari. Wewe ulipita highway vizuri. Ushawahi sikia story ya vitu vimefanyika ulipopita? Amen. Njia ile ulipitia ndio kuna mtu alipigwa geta usiku hata alikufa. Lakini ulipitia hapo. Paka unauliza ni saa ngapi hizo tulimkuta saa 5 na kuota. Na wewe umepita saa 5 na dakika ngapi? 10. Yaani ulimiss kifo na dakika 5. Ninakuuliza hivi, kwa nini hujisijifundisha na mambo ya kawaida? Amen. Njia unawezaenda. Hakukuwa na askari wa speed. Wewe ulienda hata ukafika 120 na ukapita. Kumbe mwingine nyuma yako alikuta saa hiyo ndio mtu wa kamera amepima, anasimamishwa. Mlikuwa grupu moja mpaka ukiwa na hapo mbele anakupigia na kwambia, "Oi, nimekamatwa." Unamuuliza kwa nini speed? Unamwambia hapana, umesikiwa wapi? Unamwambia si nimepita saa hii. Wewe ulipita, lakini mwenzako was not as lucky. Angalia jirani umwambie, omba ufagie barabara za kwenu. Mwambie wanaokufuata wakute hakuna vikwazo. Kini wengi wetu ukisikiza maombi yetu sunadiru tuna hapa tuko. Sisi, mimi, Bwana, nie, hallelujah. Kuna watu wengine nyuma. Watakuja. Grandchildren wako watakuja hii Kenya. Hii ambao inapigangwa siasa ya watu kama waweda wazimu. Matusi tupu, lugha mbaya. Mara tumefika, tumechomeana manyumba. Sijui tumefanya nini. Sasa ni katiba anga sijui ibadilishwe. Sijui nini. Kuna wale wa kubadilisha, kuna wale wa kupinga. Hii ndio Kenya yetu. Pray ya kwamba Kenya hii watoto wetu watakuta ikiwa na amani. We don't want to be refugees. You might not die a refugee, but imagine about your grandchildren being a refugee in Tanzania. Ameenda huko. Ameenda hakutoka na kitu. Ameishi kwa hema. Brethren, have you not heard watu ambao wamekaa hema katika eneo la nini? Mandera? Ni Mandera ama ni Wajia?
Madera wajia huko, alafu wengine wako Kakuma. Wameishi kwa mahema, mtu alizaliwa kwa hema, akaoa kwa hema, na hata sasa amezalia watoto kwa hema, anaitwa grandfather kwa hema. Lakini nchi yao ilikuwa na watu. Praise the name of the Lord. Brethren, what I'm talking about, prayer must begin in a seriousness that it deserves. Tuache hii mchezo tuko na yeye. Bwana asifiwe. Nilisema hivi, prompt. Kuna mambo manne yanapaswa kukuprompt into prayer. Number one, knowledge. Mambo yale unajua yanapaswa yakupe msukumo kwa maombi. Si unaona ndugu yako mwingine mlevi? Hiyo unahitaji Mungu akuje akunene. Si uombe hii roho hii. Eh? Baba alikuwa wakukunywa, paka alikufa tu akikunywa. Na wewe unaona ndugu yako ameanza kukunywa na ameanza kuendelea hivi, hata ukimwangalia unaona huyu tutazika tu hivi karibuni. Swali langu ni hili, what are you doing about it? You cannot just sit there and hope that somehow someday kuna kitu kitaondoa ulevi. Hapana, ni kuomba tutaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Uliona your auntie akizaa watoto. Alikuwa anazaa kila miaka 2 kegine, kila miaka 2 kegine, na hana Bwana. Mpaka mnauliza mam, baba ya hawa wanakuanga wapi? Unagongwa. Najua zamani wazazi hawakuwa wazuri. Unauliza swali na unapaswa kujibiwa. Badala ya kujibiwa mwiko na iko na ugali. Ndio dikweda koma. Sasa hatukuwa tunaambiwa ukweli. Lakini mama tutoto ameongeza hapo jikoni. Paka tuingine tunafichwa kwa nani? Kengine kanapelekwa kwa anti yule wa Kericho. Hako kengine kanapeano na mtu mwingine anakuanga wa Mombasa, kanakuja huku kanaongea Kiswahili. Bana sipiwe. Habari zenu. Yaani kamswahili. Kengine nako kanaongea kinini. Kengine kanakaa hivi. Yaani unaangalia huyu ni anti mgani? Sasa hii pepo unaona inasubua kwenu. Na umeona kamsichana kengine kameanza barabara hiyo. Kwa nini usijifundishe kuomba wapendwa? Am I talking to somebody? Be prompted by knowledge. Knowledge ni mambo yale unaona na macho, ama information nimekusikia na masikio. Mambo unaona, umeyasikia. Hizo vitu zinapaswa zikupe msukumo wa kuombea familia. Praise the name of the Lord. Number two, you pray, and I want to use, nilisema hili neno, I am mentioning it in quotes. You pray with assumption or in assumption. Assumption ni kusema ya kwamba, you preempt things, you assume there will be problems. There will be issues in the family. Kuna mtu anaweza ingia katika mtego. So you pray and you commit yourself to pray concerning that matter. Even if it is an assumption. Bwana Mungu naomba, kusiwe mlevi katika hii nyumba. Ayubu nilikuambia, aliombea watoto wake na hii jia. Assuming that wanaweza kwenda, wafanya ibada, wamtukane Mungu. Wanaweza enda wakule, washibe, walewe, waanze kuongea vibaya. So he prayed with assumption. Praise the name of the Lord. Number three, I said you pray out of revelation. Kwa sababu ya ufunuo, ufunuliwe mambo. Na brethren, we should believe in revelation. You ask God to speak to you. You tell God, open my understanding. I want to know how to pray for my family. Are there issues that need attention? God, give me a revelation. Praise the name of the Lord. Usiombe tu kwa kujua, usiombe tu kwa assumption, uwe ufunuo. Because sometimes God can preempt. Anaweza kukuambia shida mahali itatokea, itakuwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Number four, tuliongea habari ya praying in the spirit. Kuomba katika roho. Katika roho ni kusema namna gani? You allow yourself to pray not out of knowledge. It is not just a revelation, but even the feeling from within. The understanding from within. Because I said, the spirit of God communicates to your spirit. Roho wa Mungu hunena na roho yako. Kwa hivyo ni kusema, ukiwa mtu makini, roho yako itajua ni nini kinastahili kuombewa wiki hii. Ni nani anastahili maombi mengi wiki hii. Ni jambo gani linahitaji maombi wiki hii. Bwana asifiwe. Mambo hayo muyashike. Sasa tuende katika mambo matano ama vitu vitano vinavyokupasa uombe kuliko vile ulikuwa unaomba as you pray for your families. There are 5 prayer points ambazo nitakupea. They are very important, very key in terms of praying for your family. Amen. Number one, every person has a purpose, and therefore you should pray, number one, for God's purpose or will to be fulfilled in their lives.
Uombe watu wa nyumba yako kuhusu mapenzi ya Mungu. The will and the purpose, makusudi ya Mungu waweze kuyatimiza. Bwana tukuzwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Let's read the book of Acts chapter number 13 and verse number 36. And what does the Bible say? For David, after he had served the purpose of God in his own generation, fell asleep and was laid with his fathers and saw corruption. Daudi, baada ya kutumikia makusudi ya Mungu katika kizazi chake. He served what? God's purpose in his generation. Do you see the word? It is the divine purpose that he is after. Not just living for the sake of living. It is not just living. It is not just walking through life. No, it is walking through life, knowing my purpose and walking after the purpose. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you this, and I pray that God will give you understanding. There is not a dangerous man that you will ever face like a tougher or worse than a misplaced person in terms of purpose. Haujakutana na mtu hatari kama mtu ambaye ameondolewa kwa makusudi. You know, when you leave your purpose, you are living a life. Bwana Yesu asifiwe. Mshawahi sikia tigari ilikata break? Okay, recently there was a truck ambayo ililipuka, truck ya mafuta, na ikachoma watu, sindio? It was somewhere around Kisumu, I don't know Kisumu where road. Somewhere. Wanasema ni nini ilifanyika? It lost control. Hakuna mtu hatari kama mtu ambaye amepoteza control concerning purpose. He has the potential, but he has lost purpose. I don't know whether you are seeing the understanding there. He has a purpose. He has a potential. He has a weight behind him. He has a driving force. But he has lost direction. Amepoteza kule alikuwa naenda. Amepoteza purpose. Ameanza tu kwenda right for the sake of it. Wewe unafikiri hii dunia? Niwaulize hivi. Nilikuwa nataka kusema statement, lakini nafikiri wacha nikulete kwa Bible. Utaielewa zaidi. Muna kumbuka mama alikuwa anaitwa Rahab. Rahab alikuwa nani kulingana na Joshua chapter 6? Not chapter 6, chapter 2. She was a harlot. Kahaba. Biblia imuite jina ingine. In fact, niliwaambia another time. Hata wakati mwishowe Israeli wamefika na Rahab hajakufa, Joshua alisema enda umuite yule kahaba. Ati umuite nani? Meaning that hata wakati wa Israeli walienda, mama aliendelea na kazi yake. Lakini muangalie, uone tendo alilotenda. Wakati wengine wamesema kuna spies wamepitia hapa, mfuate mtawashika, wamekuja kuangalia mji, yeye aliwachukua, akawaficha, akawafunikia, akaanika sijui ni mawere juu yao. Sasa mtu akija ukiona mawere, si unapita tu? Amen. Lakini yeye ni kahaba, lakini ana uwezo wa kuficha watu wa Mungu. I don't know whether you can see a person who has a purpose lakini misplaced. Wanaume wangapi walipoteza nyumba zao kwa huyu mama? Wanaume wangapi ambao watoto wao hawakusoma? Pesa yao ilikuliwa na nani? Na Rahab. Na Rahab hana pepo. Ni kupoteza mwelekeo wa maisha, ni kupoteza purpose. Ameondokea purpose, ameingia kwa vitu zingine. Pray for your family. Pray that your husband will never lose the purpose in his life. Pray for your brothers that will maintain their purpose, the divine purpose. Forget about he became a medical practitioner. Forget about he became so and so. Forget about those are good things and we can do them forever. But I want to say this, there is divine purpose. Akipoteza divine purpose, dangerous. Hata kwako. Amen. Yes. Unaonanga jamaa mwingine charming mtu wa watu, kuongea na watu, anakaa tu na watoto, akikuja mpaka watoto wakienda home wanauliza wapi Uncle John? Mimi nataka kukaa na Uncle John, abiani Uncle John akuje maana anapenda watoto.
jaribu tu hiyo purpose yake aliumbwa mtu talkative, mtu wa kuongelesha watu, mtu wa kuleta watu pamoja, purpose aondoke. He is a charming person. Uone vile ataralisha wasichana wenu hao na ni mapinti zake, atarara na wao. By the time unakuja kujua, munalea watoto wa ndugu yenu. Too late. Ni wakati msichana amekaa hivi ana akili zimeruka. Ndio anasema hata nitasema mtoto ni wa John. Ndio mnasema eh? Lakini ni purpose ilipotea. Pray for them. That is what I'm talking about. I am not just saying that because like a person who is always looking for evil. No, but I know exchanged purposes. Mtu alikuwa na kusudi likageuzwa hivi. Ujawahi kutana na jamaa mwingine wakati ya jalewa anaongea kama president of the United States of the world, hata sio US. Jamaa vile anaongea maono ili yako naye unaona hii mambo. Unaona sasa, ukishika hii ng'ombe tatu upeleke soko, unauza ng'ombe moja umenunua 1,050, unauza 55, unakula 1,000 gapi? Yani mpaka unaona ng'ombe ginyoko na ng'ombe soko, unaona ng'ombe kwa soko na hana kitu, hata shilingi 10 hana. Akanakwambia sasa, hiyo ndio inaitwa kuwa na akili ya biashara. Alafu akimaliza hivyo anakwambia wewe na kifao uko na bao. Yani unaangalia picha ya mtu ambaye amekupea maono ya millions, lakini anaomba nini? Lost purpose. Bwana asifiwe sana. Lift up your hand and say, oh God, help me never to lose your purpose in my life. Amen. Wewe fikiria pastor. Unaonaga pastor vile ni watu influence you. Ni watu. Si sasa ulikuja. Umeketi hapa tu ni kichwa tu unatikiza. Amen. Unaongea tu hivyo. Pastor ni mtu influence you. Apoteze maono. Mutakiona. Amen. Yes, amepoteza purpose ya Mungu. Ameshika vitu zake. Mutakiona. Mutasikia vituko. Hizo vitu mnasikianga ni hiyo tu inafanyika. Pray for them. I am talking about wewe wachana na kanisa na pastor. Hawa watu wa kwenu. Unawaombea? Unawaombea seriously? Uombea hii kamsichana yenu kako na urembo kanakaa kama kamaraika. Kaombee. Kaombee kasipoteze mwelekeo. Kakaja kuwa kahaba ambaye atasugua watu kwa inange mzima. Baa atakuwa anapita. Unakaona leo kamekuja na Range Rover kanakwambia, "My friend." Salimia my friend, anaitangwa Joshua. Hey, Joshua. Salimia Joshua. Unasalimia Joshua. Friday umesalimia Michael. Siku hiyo nyingine Gabriel. Paka unaona kanachaguaga tu watu wale wako na majina ya malaika. Eh? Yeah? Kanachagua tu my angels. Yaani unaona huyu mtu hayuko nomo. Kuna kakitu kanakuambia huyu mtu ni yule yule, lakini kuna kitu kingine imemmeza. Praise the name of the Lord. My friends, are you in the house? Pray, pray. Bwana asifiwe sana. Na katika jambo hili ningetaka ushike mambo manne ambayo unapaswa kuomba as you pray for your family members to abide in the divine purpose. You must pray in these four areas. One is inquiry. Pray, and particularly, I want to say this, this one is more particular to children. Eh? Those who are praying for the children, pray and inquire concerning divine purpose. Make inquiry to God. Huyu mtu amezaliwa ni nani? You remember the story in Genesis 25? Eh? Nimekuambia mama yule alienda kwa Mungu kuombea watoto, si ndio? Maana wanavurugana kwa tupu. Akaenda kuambia Mungu, "Hey Mungu, niambie, ni nini hii mbona watoto wanavurugana?" Mungu akamwambia, "Mataifa mawili yako kwa tumbo lako, na mkubwa atatumikia mdogo." Unaona ameelezewa vile kutakwenda katika life. Na uangalie hata wakati Isaka alitaka kubariki Esau, mama alikumbuka Mungu alisema mdogo atakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Pray that you may understand the purpose of God so that you can pray for them accordingly. Ili yule ambaye anapaswa kushika njia ya maisha
ya kuelekea mahali fulani na anapaswa kuwa kitu fulani, umuombe vile itafikiwa. Wacha niwaambie wapendwa, kuna watu tumeketi hapa, we were born to be great. The only problem, nobody took away the roadblocks kwa jia zetu. Ndio sisi tunajaribu kungangana. Saa ingine tunangangana wakati. Sasa, jameni mimi si mzee. Lakini ukishafikisha miaka 45, wewe si mtoto. Kuna vitu hauwezi fikia tena. Ushapita miaka ya kuanza kutafutana na vitu. Miaka imesonga. Bwana asifiwe. Kuna mambo huwa naangalia hivi na wish kuna mtu angeondoa vikwazo mbele yangu. Ningekuta inchi ambao inanikubali, ningekuta mahali ambapo naweza pitia. But nobody inquired. Nobody thought about Kirago and what you'd become. Praise the name of the Lord. So, brethren, si uombe hawa watoto. Kila mzazi uliye hapa inua mkono, sema Bwana, nipe neema ya kuombea watoto wangu na kuomba ipasavyo. Wazazi watarajiwa mikono juu, sema Bwana. Aya. Bwana hodhe na wika. Inua mkono mzazi mtarajiwa, sema Bwana, unisaidie kuombea watoto ambao hata sijui watatoka wapi. Sijui kule watatoka, lakini unipe neema nifanya nini? Niwaombe. They need prayer that they will know the divine purpose. Bwana asifiwe sana. Inquire. Secondly, you have to pray to affirm the divine purpose. Pray to do what? To affirm the divine purpose. Uombe habari ya kudhibitisha. And I don't know whether this one will go with number three, the establishment. The establishment. Kutiwa uimara ile kusudi la Mungu. Somebody becomes stable in the purpose of God. Kwa sababu si mumeona watu ambao walikuwa mzuri, unasikia wapendwa hili taifa hata tuko na watu ambao walituimbisha nyimbo za ajabu. Lakini leo ni watu utatafuta utawakosa. Lakini waliimba nyimbo za ajabu. Nyimbo za kipekee, sauti walikuwa nazo, vipawa walikuwa nazo. Kuna wahubiri unakutananga nayo unaambua, unaona huyo? Unaona huyo? Waacha hivyo, unaona amelewa hata asimame. Alikuwa international preacher huyo. Ni mtu aliyepoteza nini? Mwelekeo. There was no establishment of the purpose. Saul alitawala miaka 30 na kitu. Lakini miaka yake 30 na kitu, miaka 20 ndio alitawala akiwa na Mungu. Miaka hiyo ingine hakuna kitu kigedhibitika. Mambo yale Mungu alikuwa amepurpose kwa maisha yake hayangetimia. Jambo ni nini linaleta shida? Hakuna mtu aliyemuombea kama mfalme. Hata ukiangalia vizuri ni mtu wa kuchunga puda kwao. Kwa hivyo baba yake hata punda zilipotokea potea, alimwambia aenda utafuta nini? Punda. Ni mfalme ambaye anatafuta nini? Si inue mkono useme Bwana nimekataa. Maisha ya kutafuta punda. Sema nimekataa. Maisha ya kutafuta punda. Sema na uzao wangu hautatafuta punda. Watakuwa wafalme. Somebody say they will be kings in their time. In Jesus' name. Can we celebrate the Lord in the house? Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa unazaa watoto, lakini hakuna mtu aliondoa vikwazo. So wanatembea tu wakitafuta nini? Punda kwa barabara. Wakiulizia mumeona punda. Punda pande hii. Lakini ni mfalme anaulizia punda. Na mwishowe ukiangalia maisha ya Saul yalimalizika vibaya. So the establishment. Number four, you pray for direction. Concerning the purpose. You can have a great purpose, but it has no direction. You get it? So what will happen with the purpose? Ni kama gari tu ukiwa nae, unaenda barabara, gari ni mzuri hata ikiwa ya milioni 40. Uende upoteze mwelekeo. Hilo gari, hiyo milioni 40 utaona ikikwisha tu hapo. Milioni 40. Naona diyo hiyo imekwisha. Bwana asifiwe sana. Yes. Unaona tu diyo hiyo imekwisha. Na ni mwelekeo tu ilipoteza. Ikagonga chuma. Sasa, na hizi story na wapea. Nina wapea hili muerewe. The governor of Nyeri. Aliuawa na nini? Alikuwa kwa gari ya ina gani? Mercedes. Ilipopoteza muerekeo. That was the end of the story. Brethren, pray for these things. So that your children will retain the direction in the purpose of God. Ombea mdugu yako. Retain the direction in the purpose of God. Wale uko na watoto unawaona kanisani. Pray for them. Waombe. Bwana asifiwe sana.
Na wapendwa nitawaambia hivi. Sijui Mungu atatusaidia tupange service moja. Please learn to rededicate your children to the altar all the time. Jifundishe hiyo maombi. Ujifundishe maombi ambao unaleta watoto kwa madhabahu. Unawaleta. Wachana na kufikiria habari ya sadaka ati unangoja ufikishe milioni moja. Wewe enda na hiyo 100 uko naye. Enda na hiyo 500 uko naye. Enda uombewe watoto hawa wekewe mikono. Watangaziwe habari ya affirmation of the direction in the purposes of God. Why? Musipo watolea, wengine watatolewa. Bwana asifiwe sana. Umeshika hilo? 2 Timothy chapter number 1 and verse number 5. Paulo aliambia Timotheo maneno yafuatayo. 2 Timothy chapter 1 and verse number 5. Praise the name of the Lord. Anasema hivi, I am reminded of your sincere faith, a faith that dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and now I am sure dwells in you as well. Ninashukuru Mungu nikikukumbuka na nikiangalia imani iliyokuwa kwa nyanya yako Lois ambayo ilipitishwa kwa mama Eunice, ndio imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Can you pray for the generation that mtu wa nyumba yako atapenda Mungu vile unampenda ama zaidi? Bwana tukuzwe. Uombee Mungu hii familia yako. Kutatokea watu ambao watakupenda. Watu ambao watakuwa kwa kanisa. Watu ambao watakuwa kwa madhabahu. Watokee watu ambao watakufuata katika hiki kizazi. Bwana tukuzwe. Watu ambao watafanya kazi za ajabu. Watu ambao sio corrupt. Watu ambao hawana wivu. Hawana uovu katika mioyo yao. Mpendwa, pray for these things they are supposed to be prayed for. Tuache kuwasiu ati kwamba kuna kitu kitafanyika somewhere. Number two, on the main point, the types of prayer or the kind of prayers you need to make for your family. All right? So number two, it is the prayer of destiny. As far as destinies are concerned, pray for your family. Ombea familia yako. Destiny is the end of life. Mtu atamalizia wapi? The end of life. Atamalizia wapi? Atakuwa amepitia wapi? Atakuwa amefanya ni? Destiny is about achievements, you know? And that is why it follows on purpose. The purpose of God. Destiny is within the purpose. Purpose is part of destiny. Are we together? So my brethren, pray concerning the destiny of your children. Pray concerning the destiny of your wife, the destiny of your husband. Bwana Yesu asifiwe. That he or she may not be cut off before his or her destiny. Ni watu wangapi walikatwa kabla ya majira yao, kabla ya nyakati zao walikatwa. Shetani aliingilia, jambo likafanyika, mtu akapoteza kila kitu alikuwa ameshika. Cut off before the season. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mumesoma story ya David. Kuna time hapa last Sunday but one niliwafundisha habari ya David na vita alikuwa apigane na hakupigana, si mnakumbuka? And then hiyo vita ilikuwa alikuwa anapigana na jambo liko 7 years awe, ni vita ya miaka 7. Alikuwa anapigana na kitu ambao itachukua miaka 7. Siku moja peke yake ilikuwa ichukue miaka ngapi? 7. Mshasoma habari ya kijana yule alipindua serikali yake, anaitwa Absalom. Absalom, Biblia inasema namna gani kuhusu Absalom? He was the most handsome man there was in Israel. Urembo wake, utukufu wake, kitu cha ajabu. Nywele yake Biblia inasema ya kwamba every year alikuwa anakata nywele mara moja. Na alikuwa anakata nywele kiasi kikubwa. Sikubuki inapimwa kilo gapi? Jamaa nywele. Inakuwa kukua. Alafu amejitafutia watu 50 wanaenda mbele yake wakiimba wimbo sifa za Absalom. Jameni, mpaka baba yake akiwa amekosewa hivyo na amesikia stori za Absalom, alisema na tafadhali, mkimpata huyo kijana naomba tu kwa ajili yangu mumhurumie. Amefanya mabaya, lakini this guy mumhurumie tu. Amen. But Joab alimdunga kisu. Alimdunga na tumiti, tumishale alichonga. Akamdunga tugapi? Tutatu kwa moyo. Akamuua.
Swali langu ni hili. With all the glory, with all the beauty, with all the goodness, Absalom died before his time. Praise the name of the Lord. Absalom died before his time. He died a death that was painful and that was shameful. Not like a king of a son, but like somebody who was just a vagabond somewhere. But he was a great man. He had a great destiny. He was a wise man. Praise the name of the Lord. Where soma Biblia vizuri, the book of 2 Samuel. Utapata story. Paka wakati moja, anatumana kwa Joab. He was the commander of the army. Anasema Joab nataka kukuona. As the son of the king, you are supposed to come. Eh? Joab never came. One time, two times. Alipoona Joab akuji, aliambia wafanyikazi wake enda. Si shaba ya Joab inapakana na yangu. Chomeni ngano yake. Chomeni ngano. Ngano ya Joab imechomwa. Joab alijileta mwenyewe akamwambia, nataka kukuuliza hivi. Gano yako kwa nini umesema ichomwe? Akamwambia, nimetumana ukuje au ukuji. Nikaona nikichoma gano utakuja. Sidio wewe huyu hapa. Na nilikuwa nataka kusema. Huyo si mtu mwenye akili? Akili hizo zote zilikufa mapema. Inua mkono sema, Bwana, nipe neema ya kuomba. Kusije kukawa mtu atakayekatwa kwa familia yangu kabla ya wakati wake. May God give you the grace in Jesus' name. May you have the understanding concerning prayer in the right way. Because I am telling you, how many children, thank you can lay your hand down. Ni watu wangapi ambao watoto wao wamekufa kabla ya wakati. Wana tukuzwe. Mtoto unamkuta huku na madawa ya kulevya. Ni wengine huwa anakuambia, anakuja nyumbani anakuambia, ah, sister. Na wewe nilikuacha huku na ni wewe mama yake. Ah, kulia kaa ni yale ya kuona rege huko. Wapendwa, ninasema muombe. Unajua mzee mmoja aliambiwa na msichana, "Dad, I have a party. Girls only. Nipeka tu pesa kidogo nufanye kapati hapa. Sijui ni birthday bash." So bash, mzee akatoa pesa. Na wakaenda na mke wake wakaacha watoto kwa nyumba wakirudi. Ile wimbo iko huko. Hata disco ni afadhali. Inasikikia na huko mbali. Eh? Amekuja. Yani watu wale aliona kufugua mlango. Watu wale aliona. Uzinzi ulio kwa nyumba open. Evil, wickedness. Iko kwa nyumba ya. Akatoka akaita mke wake akamwambia, "Uwe, ebu kuchukuje uone Sodom ilihamia kwetu. Uone wewe na macho." Ametoka, amekuja. Mzee ameingia. Sasa anakuja kuonyesha mke wake. Msichana wake ndiye anatoka. Amelewa, hajui huyu ni baba yake. Anakuja anamshika. Some evil, they happen in this world. Pray that no one will be cut off before their time. In fact, let me tell you, police had to be called in because of the wickedness that was. Pray. Pray. Bwana asifiwe sana. Mukisikiza mastori zile mnasikizanga za Kenya, mashule, kuchomwa, nini, nini, hizo stori zote. Wea ufikiri yangi hizo, watoto wako wanasoma hizo mashule. Watoto hawa mkonao wadogo ambao hawajafika kwenda boarding, wataenda shule gani? Hizo. Pray. Wakati ulisikia mtu mwingine alikuwa anaitwa nani? Huu jamaa alifugiwa na hapa commitment, si commitment na hapa Naivasha. Jamaa mwingine alisema aliingizwa into Satanism na mwalimu. Eh? Ati anaitwa? Onyancha. Onyancha. Bwana asifiwe sana. Wewe haufikiria kwamba walimu hao wanakuweko kwa mashule. Ni maagent. Sisemi walimu wote. Kuna wale maagent. Kama vile kuna watu wazuri, si walimu wote wameokoka, si ni kweli? Lakini si kuna walimu wameokoka. Hivyo hivyo unaonanga kuna walimu wameokoka, kuna walimu wa ulimwengu ule mwingine. Wanakuanga shule kama wengine. Kuna madaktari ambao si madaktari, ni maagent. Unatumwa na kufanyia surgery. Akikufanyia surgery hauamuki. Maina surgery na hauamuki. Wewe hamjasikia hizo story? I was reading a very inspirational story of a guy. He was a footballer in France. He was an international footballer for France. Born in Senegal, moved to France, and that is where he grew up. And he played for the France team, the senior team, at around 18. Amefanyia hiyo kazi
akawa na katatizo kidogo kwa mguu somewhere kwa thigh. Akaenda akafanyiwa surgery, hakuamka. He lived in a coma for 36 years. He died this year, this month. 36 years in a coma. Vegetative coma, hafanyi chochote. Minor surgery. I am not insinuating mimi sijui huyo kama ni mistake ilifanyika ama ni nini. But there are people who are there who are not practitioners in that field. Kuna engineer ambaye si engineer, ni mujenzi wa upande ule mwingine. Anajenga nyumba iko stable, iko sawa mpaka ifike gorofa ya saba ndio itaanguka iwe watu kadhaa. Alafu mnasema ni nini? Ni mujenzi sije nini? Dunia iko hivyo. Pray that your children will not be cut off concerning their destiny. They will fulfill their destiny. Pray that your brothers hawa unaona hawatakatwa. Kuna watu ambao si madereva. Yeye msikiangi stories za ajabu. Ati gari iligongana ikaua watu 12 lakini dereva hakugogwa. Hiyo gari ambayo inajuanga kuchagua watu haigogagi dereva ni gari gani? Wewe haujiulizi maswali? Kama kuna mmoja ilisemekana amefanya accident 4 major, hajawahi guzwa hata moja. 4 major accidents, watu wanakufa lakini yeye haguzwi. Niambieni huyo ni dereva mgani ambaye anajua kuchagua pande ile atapitisha gari haezi gogwa? Ni dereva mgani? Hii dunia iko hivyo. Mtu wenu anaweza kuwa kwa gari raifi ikatwe. Ikatwe mapema. Na inakatwa kwa sababu nobody prayed. Praise the name of the Lord. So mumeelewa? Mambo mawili ya kwanza nimesema, number one, you pray concerning God's purpose or God's will in their life waweze kuitimiza. Number two, tumesema you pray concerning their destiny. Mwisho wao, mapito yao, maisha yale mtu yule ataishi na mambo yale ataweza kufanya. Pray for them. Praise the name of the Lord. Na ninafikiria ni vizuri kwa dakika chache tusimame, kama dakika tatu, tuombe family. Na kwa sababu hatuna ule muda mrefu, ati nikwambie uwataje watu hawa kwa majina wote. Ninataka uchague watu wawili watatu ambao utaombea kuhusu destiny zao katika jina la Kristo. Simama katika jina la Kristo. God's purpose. Hebu ombea wengine. Kuna watu ambao unajua ni wa familia. They seem to be stable. They seem to be okay. Can you stand up? We don't have the time. But I want us to pray for 3-5 minutes and tell the Lord, God, there is somebody. Mutaje kwa jina. Huyu ni mtu wa destiny. Kama unaweza, kama we ni mama, kama we ni baba, si utaje hao watoto wako. Wengine si utaje ndugu zako. Pray for them concerning their destiny, concerning their lives in the name of the Lord, concerning the purpose of God in their life. Pray in accordance to Acts chapter 13 and verse number 36. They will serve divine purpose to the end. They will not lose their way. They will not lose their direction in the name of the Lord. Ropa kama na yeko talibazo. Wengine tuombe ndugu zetu, tuombe dada zetu. Watu ambao wameitwa na Bwana. Watu ambao tumezaliwa pamoja. Hawata tuita police station wameshikwa. Hatutaitwa wakiwa mochare wameuawa. Hatutaitwa wakiwa makaburini. Hatutaenda kuwatafuta Garissa walikufia kwa maji. Oh God, help our generation. Help my children, my God. Help my brothers, my God. Re karama katerebo soliba gande. Re takana makose bazolia. Rapana kasalama yanda rababo. Re na kota rabo saliba ganda rama. Raketela labo soki rama gande. In the name of Jesus Christ, none of them will be lost in the name of the Lord. None of them will lose their way. None of them will lose direction in the mighty name of Jesus. Shakayaka patokoriba, rakezela labo, rama sala ganda raba. I declare in the name of the Lord, they will not miss their way. They will not lose their way. In the name of the Lord, rayaka tama kopoliba, rakena ganda raba spono boyati, rena kasara masala bayanda. In the name of Jesus Christ, waombe atawale awajazaliwa ya kwamba watapata njia, watajua mapenzi ya Bwana, watayafuata katika mioyo yao. Hakuna atakaye katwa kabla ya wakati wake. Hakuna atakaye ondolewa kabla
kabla ya wakati wake. Ora kabagande reta kama na yoko solima zolima zande. In the mighty name of Jesus, shalama katala bazande repona kasala bazaya. Makoso manayata. Wengine bwana tuliwaona wakikatwa, tuliwaona wakiondoka, tuliona wakishindwa, lakini hawa hawatashindwa. Hawa wetu bwana watafanikiwa. Waliona na utajiri wa bwana, utajiri wa kiroho, wataubeba mpaka mwisho. Rama katori basalaba. Hatutalea watoto Sunday school, wanaibiwa baadaye. They will remain in the house of God. They will remain in the presence of God. They will abide in the presence of God. Reketela labo solema katarama. Tunakata ndoa za kando. Tunakata ndoa za milango ya nyuma. Tunakata maisha ya milango ya nyuma. Tunakata maisha ya masumbuko. Maisha ya magonjwa. Tunakata ulevi wa nyumba zetu. Ulevi wa familia. Hautawashika katika jina la Yesu. Enama kosoli batalama. Rekazela kotorobo zalimayo. Ropana kasala bagande rebo. Rina la ketela la mosa magande. Rena katorobo soliba zalamayanda. Oh my God. I thank you because you are great. I thank you because you are doing it, our Father. Shalama katala bazande. Makosolobo zoliba sande. Rema mama katarabazande. Ebu wewe ambao unajua kile kinakata watu kwenu. Inawezekana wengine ukatwa na uzinzi. Wengine they are cut off by drunkenness. Some are cut off by poverty. Some are cut off by madness. Some are cut off by suicide. I want you to uproot that barrier in the name of the Lord. Concerning yourself and your children, break the barrier in the name of the Lord. Break the barrier in the name of the Lord. Uproot that in the name of Jesus Christ. Shalakataramaka parakaterema solobo rianda katerema solibaza. Our children will not be cut off. Will not be cut off in the name of the Lord. Drunkenness will not cut off anymore in the name of the Lord. Riatakayamako porobo shalakaterema solobo zande. Enamako solibazalama. Ina makotolo bozela labo rapana katala bazalema. Somebody talk to God. Somebody declare. Oh, rayana kopiatama. Hena kosila labo. Rieka toramasho laba. Rakina gandara basolo boyande. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Shalalala kataramazaya. Hawatakatwa na ulevi tena. Hawatakatwa na uovu tena. Hawatakatwa na ibada za kishetani tena. Hawatakatwa kama vile wengine walikatwa. I declare our generation will see the goodness of God. Our generation will see the favor of God. Our generation will experience the goodness of our Father. Shakaba gandarabo, shakaba gena kotela labo, shalekatala mayanda rababo. Rina kotorobo soliba zanda, rapamama kataraba zolobo zaya. They will not be cut off in the name of the Lord. They will not be cut off in the name of the Lord. They will not be cut off in the name of the Lord. They will not be cut off in the name of Jesus. Shakaraba gandarababo. Rakamana katerebabo robozaya. Rama mama katerebabo robozande rebozia. Rima tela kotarababozaya. My sons and my daughters will not be obstructed. My children will not be obstructed. In the name of the Lord. Rakabagande. Rekatala makoya. Rabo soli bagande. Repasala makatalabaza. Somebody declare, no one in my family will
be cut off by this calamity. Wengine vifo vya mapema. Twakataa katika jina la Yesu. None will be cut off in the name of the Lord. Kilichokata wengine hakitawakata. I love you, Lord. Sheke bagando robo soli bazaya. Ramaketa rama solo bozaida. Rama mama katere mazala bayande. Oh, we worship you. We bless your holy name. Lift up your hand and declare by the name of the Lord. In the name of Jesus, I declare whatever has been cutting off others in my family will not take any more. In the name of the Lord, I declare premature death, drunkenness, wickedness, sorcery and witchcraft will not cut off anymore. In the name of Jesus, somebody say amen. Celebrate the Lord in the house. We give you glory. And we give you honor because you are God. You may sit down in the name of the Lord. May God help you. And I pray that you gain the grace and continue with the grace. Pray even when you leave this house in the name of the Lord. Somebody needs prayer. Amen. Na in case familia yenu wewe hauoni kitaji maombi, ulipitie hapa nitakupea majina ya watu wa kwetu. Nitakuandikia ile wagumu. Nikupea unisaidie. Maana mimi niko na wao visu wagumu wamenisubua. Nimewaombea. Lakini sikufi moyo nitawaombea. Praise the name of the Lord. Number three, concerning families, when we talk about praying for our family, remember we are talking about taking care of my family spiritually. So number three is the prayer of protection. The prayer of, or the prayer for protection. Uwaombe ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri Ayubu alikuwa anasikia namna gani akijua watoto wangu wameangukiwa na nyumba wamekufa wote 10. How does it feel? Praise the name of the Lord. And I want to major on some areas that require protection from or protection in. Bwana asifiwe sana. Number 1, you need to pray for your family members to be protected from moral decay in the society. Uwaombe uozo ulioko katika society, katika jamii. Watu wameoza, hawajali. Waombe kwamba Mungu atawaokoa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Munanipata jameni? Mumesoma Biblia katika kitabu cha Proverbs. Inasema ya kwamba mtu akikaa vizuri na Mungu atamuokoa na mwanamke yule muovu. Mwanamke yule ambaye ni mtego. Kuna mwanamke anaitwa mtego katika Biblia. Anawatafuta watu. Ukisoma katika kitabu cha Proverbs chapter 7 utamkuta anatajwa. Eh? Anasemekana ya kwamba anakaa kwa makona akitafuta mwanaume. Wako, ombea dada yako. Kuna wanaume ambao ni agent wa shetani. Kazi yao ni kupita hivi, anapanda mbegu anapotea. Anapanda mbegu anakwenda. Wasichana wamezaa watoto wamejaza kwa mabarabara. Mpaka imekuwa kitu nomo. Wewe unaona siku hizi msichana akiwa na mtoto kama ni kitu ati ya kustua? Ah, pana mpaka mnamwambia, "Hey, congratulations, guy, ni karembo, hakika anaitwa nani?" Sasa hata kukemea hakuna. Msichana ya mtu umwambii hii sasa unatafuta nini? Amen. Bwana asifiwe. Maisha haya tutaendelea nayo ama tutayakataa? Dada yako unataka kumuona na mtoto ama ungetaka aolewe awe na watoto kwa doa? Msichana wako ungetaka aishi maisha ambao amezaa mtoto ndio hako kamuyeroyero kale nilikuambia. Kengine hapa keusi kama makaa ya kutoka huko nini? Hata siseme ni wapi. Keusi kabisa. Paka kakismile unaona meno ni kama hii kwa maziwa. Unajua mtu mweusi ukismile meno ndio tu inaonekana. Sasa hiyo rangi ina reflect zaidi. Sasa watu wengine jameni, unaona mtu ana katoto keupe, kengine keusi. Na ukianza kumudadisi kidogo, mnaenda unaolewa, ukianza hiyo maneno, unaona dada yako amefanya macho kwa kitu.
Unaona hapa hii chai ni mimi nitakunywa na mwili. Wacha niache maneno. Tabia hizi zinawapendeza. The time has come for us to begin to understand. We need to pray for protection in the world that is morally decayed, morally depraved. Watu hawajali, watu hawana akili. Mtu unamkuta hivi na mtoto ambaye ni likara grandchild wake, lakini yako naye hapa. Na hajali. Mtu unamwangalia hivi kijana ile anatembea naye. Alafu unakwambia ni boyfriend. Unaangalia hii ni shosho. Lakini wako pamoja kwa barabara. Na hawana aibu kwenda wameshikana mikono kwa barabara. Mpaka unaangalia hivi unaona hii dunia si pasuke imeze mtu. Ama imeze watu. Hii moral decay. Not only in the area of immorality. Pray that your children may be protected from the corruption that is in the world. Mtoto asije akafikiria kupata kazi na njia ya corruption. Amen. Anakuambia dadi kuna ugonjwa imenishika. Nimeenda hosini nimeambiwa kuna dawa. Hiyo dawa. Iko bei pesa nyingi. Dadi. Hiyo dawa nimeambiwa. Na nitakunywa miezi mingapi? Miwili sasa na ni chupa mbili. Kila chupa ni 10,000. Chupa mbili. Ni chupa aina gani? Ni kubwa. Unaambiwa inatoshana na ya Fanta. Na sasa hiyo hakuna chupa ya dawa inanunuliwa. Mtoto anatafuta 20,000 apeane, maana anajua wewe huwezi toa, wewe huwezi kubali, yeye anataka 20,000 apate kazi. Lakini hakuambii. Kumbe wewe ndio unaenda kulipa corruption. Baada ya hiyo unaanza kuona mambo yako haiendi vizuri. Pray for them that wakati watatafuta kazi, they will meet the people of integrity. They will stand for integrity. They will fight for their position. Am I talking to somebody? And the time has come for the young people to be told, ukimaliza kusoma, hapana kwenda kaa nyumbani, tafuta internship. Do you hear me? Martin and the rest, look for an internship. Go work somewhere, even if you are not paid. Go and work. Give yourself somewhere. That is how people find their way. Lakini sio ukae hapo unasema Kenya hakunanga kazi, kuna kazi. Kuna watu ambao waulize vile waliingia katika makampuni. Ni unafanya kazi na ni kujipeana umejipeana. Ukisema nimefikisha mwisho, company inasema there is nowhere you are going. Manager anaambiwa tafutia huyo mtu nafasi na umwandikie barua zote. Atakuwa kazi kuanzia kesho. And that is how you get the way. Praise the name of the Lord. Lakini ukiamini kwamba bila pesa huku, bila kujua mtu hauwezi pata nini, ndio unakuta msichana alidanganywa. Uko na mtoto wa bosi ambaye hakukuajiri. Ndio unampeleka kotini. Ale mtoto. Ukidai upewe 50,000 unapewa 5. Na job anatumwa kuandika hiyo barua ya ku approve 5. That was it. Paka unaangalia hivi unaona afadhali kukufa. Sasa ndio unakuta tu mtu tunajinyonga tu hivyo mtu ameua mtoto na amefanya nini? Na amejinyonga. Juu ya maisha ni magumu. Lakini kama kungekuwa na mzazi ambaye anaomba protection, that my daughter will not think in that way. My son will never think in that line. Kijana wangu atatafuta kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni vizuri hata kama mambo inasemangwa mimi upenda kuchukua mambo ile positive. Ile hasra kubwa ile inaitangwa DP. Hiyo hasra ambayo inafuga kuku na inapata ati nauzanga mayai ya 1,500,000 kila siku. Kuku ni pesa. Salimia jirani mwambie hata kuku ni pesa. Kwanza hili kadogo. Wewe ulikaa huko ili usipate mtu ya kukuongeleza anasema kuku ni pesa. Na sijasema ukafuge kuku. Lakini inamaanisha unaweza anza from zero and you raise yourself. Praise the name of the Lord. Yes. You don't have to expect that watu that just because mtu amekwambia you are very beautiful I should employ you. No, mwambie if you are employing beauty leave me alone. I'm not coming here as a pageant. I am coming here as a what? I am a qualified professional. I know who I am and I know what to do. If you need somebody who can work, you can have me. If you need a side chick, look further. Tembea, safari ni ndefu. Na unamuuliza, what do you have to say? Na unasimama hapo, unamuonyesha you. Si ati unamuogopa. Si ati umesema statement about if I kusemwa. Bwana asifiwe sana. Na niliwaambia if you are not ready to offend, you are not ready for anything. People who will go further are people who are ready to do what? To offend. Kosea watu wengine. Waambie hii mimi si mtu kama huyo. Mimi hapa nafikiri ni aina hiyo ya watu.
ati nikuje hapa nikuangalie tu na macho hapa ati sijui niambie nini. I am a person who wants to work. That is my job. Area yangu ni hii. Am I talking to somebody? But my main point is pray for protection in this world that is morally decayed. Praise the name of the Lord. Number two, pray for protection against demonic diseases. In this world we are living in today, there are demonic diseases. Wana spesana. By the way, how many understand there are two types of coronas? Amen. There is corona the disease and there is corona the devil. Ai? Unaniangalia aje? I am not the minister of health. I'm a minister of the gospel. So I'm speaking on that line. Mimi sijanena kama minister wa health. Hiyo ukitaka kujua, uliza Mutahi Kagwe, the CS atakuelezea hiyo ya physical corona. Mimi naongea habari ya the spiritual. Mumesikia watu ambao walikuwa wanavaa mask mbili, wanatembea na sanitizer, hawaendi kwa watu, wanatembea na magari yao, corona ilitoka wapi kwao? If corona is not a devil, there is corona the disease and there is corona the devil. Pray for your children. Pray for your family. Pray for protection. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine hata imeshindikana imetoka wapi? Jameni, how I wish ningekuwa offline, ningewapea story, lakini naweza I twist kidogo so that hata mwenyewe hawezi jua tunaongea habari yake. Mtu mmoja ameenda kwa mzazi. Amen. Mzazi, sitasema ni mzazi wa kipadegani lakini mzazi. So ameenda kwake. Unakuja hapa kusema umeokoka, unalinga hapa. Unalinga kitu gani? Wewe unalingia nani hapa? Anasema sorry. Sorry kitu gani kwenda na unalinga na hata hujapimwa na ujui uko na kansa. Unajifanya hapa. Wacha nikwambie. Kwenda kwa daktari iko. Yes. Nimetwist ka story kidogo. Tuachana na hiyo. Kuna magonjwa ambao sio physical. Hayako katika ulimwengu wa madawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mumediru na watu ambao mtu anakuambia ameumia, ameenda hospitali, amepimwa, amefanyiwa x-ray, amefanyiwa ingine sijui inaitwa nini? Si nyinyi mnazijua hizo? Scan, CT scan, sijui zingine, anga frimogram, ili ipate magonjwa yoyote ambayo iko anomalies in the blood culture and what have you, lakini hakuna kitu kinapatikana. Hiyo ugonjwa iko wapi? Na mtu harari. Na mtu haongei. Iko wapi hiyo ugonjwa ambayo haipatikani? It's a spiritual disease. Bwana Yesu asifiwe. It can happen. Pray for your family members. Balance for me a little bit. Amen. Mtu ameshikwa na kiugonjwa, ombea watoto wasishikwe na magonjwa ya kishetani. Magonjwa ambayo itakusugua, itakula pesa. Ni watu wangapi pesa yote ile mtu anapata unapeleka kutu kwa dawa? Ukipata pesa, dawa ingine. Ukipata, huyu ni mgonjwa. Maisha sio hayo. Unaitiwa ndugu yenu, sijui yako kijabe na anahitaji elfu ngapi? 50. Na nani ameangaliwa? Wewe ndio unaonekananga uko na pesa. Unatoa 20 au wengine wanagawana 30 na wakigawana hizo 30 unaambiwa tuana 20. Tulikuwa tunauliza kama unaweza ongezea 10. So unaenda kutoa 30, wanaenda kutoa 20, maisha inakwenda hivyo. Mkimalizana na huyo, saa ile tumekusanya tu pesa kidogo tena, mwingine naye ndiye huyo. Magonjo ambao haieleweki. Pray for protection against diseases. Praise the name of the Lord. The other protection that you need to pray. Pray for protection against demonic destruction. And when I say demonic destruction, I mean destruction in any way, in any place of life, in any area of life. A destruction can happen in the marriage. A destruction can happen in the business. A destruction can happen in school. A destruction can happen in the place of work. Pray for these things. Pray for protection. Bwana, kibunga cha kishetani kinapovuma, ndugu yangu wawe salama. Mwanangu wakue na usalama. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, sometimes they are heartbreaking stories. Like one story I was listening to, a parent, mtoto ameamuka anasema hataki kuenda shule. Mzazi anamwambia, mama enda tu, mam, nitaenda nikikununulia sausage. Mtoto akisikia sausage si anaona ni kitu kubwa. Najua akili ya mtoto ni ndogo tu. Mnaenda akanunuliwa kile alinunuliwa, mzazi akamsindikiza mpaka kwa lango la shule, lakini mtoto anakataa, analia, kababaka kapebereswa mpaka kakaingia wapi? Shule. Lakini bila kujua siku hiyo hatari ilikuwa kwa shule na mtoto aliagamia kwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Yes. My daughter alikuja akasema anataka kwenda hiyo party, hiyo bashi sijui ilikuwa wapi. Sasa ameenda, baadaye ndio unasikia katikati ya wale walikufa alikuwa wapi? Mliwahi sikia habari ya story ya vijana walikuwa wamegraduate hapa KU, wakashika njia waende Western? Wote walikuwa wangapi? Ni 7 kwa gari moja. Waliangamia. Hakuna yule alirudi. Hiyo story inakwambia namna, ombea hawa watu. Pray for their protection. Praise the name of the Lord against destruction. I want to go beyond so that tunaweza malizia mambo yale mawili ambayo nimebakisha. Another dimension of prayer, and I have already taken care of it, part of it in my talk or in my discourse, but I want to say this: pray warfare prayers concerning your family. Hii niliongea the other Sunday. Tuliongea kwa kirefu. Warfare prayers are necessary for your family. Fight for them. Amen. Yes, kuna mashetani kwa njia. Kuna maovu kwa njia. Pray for your children, pray for your spouse, pray for your brothers, fight for them. Wapiganie. Wapiganie ya kwamba huyu shetani ambaye anajaribu kuinuka hatapata nafasi. Wapiganie ya kwamba hawataingizwa katika mitego. Kuna mambo mawili ya muhimu ambayo ningetaka kusema when you wage warfare concerning your family. One, you wage warfare dealing with the history or histories. Ombea familia kulingana na historia. Historia ni mambo unayajua. Historia ya kwenu, familia yenu inakaa namna gani? Watu hukaa vipi? Ndoa huwa namna gani? Watu wa kwenu huwa na maisha ya aina gani? Wanakufia wapi? Wanakufa wakiwa na miaka mingapi? Brethren, na wengine hapa nataka kukuambia, do a research concerning your family. Do a research when there are several deaths in the family. Look at the cutoff age. Wanakatiwa miaka mingapi? Because the cutoff age might be the age that you will get to and you will be cut off. Your sons and your daughters might be cut off at that age. I've given you scriptures which nimewaambia mara nyingi uzisome mwenyewe. Praise the name of the Lord. Joshua chapter number 6. Yeah? Verse number 26. All right? Joshua cast the city of Jericho and he said, cast before the Lord be the man. Cast be the man. Ng'ombe azijaraniwa, kuku azijaraniwa, nani ameraniwa? Mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu. Na si mwanadamu, ni mwanaume. Ameraniwa mwanaume ambaye atajenga nini? Jericho. Akasema vizuri, akiweka the foundation. Firstborn son afe. Firstborn? Come on, firstborn? So if he had a firstborn who was a daughter, even a secondborn who was a daughter, huyo hayuko katika ile list. Ni firstborn son. This is the Bible. I'm not reading from somewhere else. The Bible. Firstborn? Bwana asifiwe sana. Nimekwambia chunguza historia. Unaweza enda kwenu uchunguze ukute hakuna firstborn kijana. Firstborn ni wasichana. Kila mtu ako na firstborn nini? Msichana. Hakuna kijana firstborn. Usijiulize maswali. What is going on? Family. Hakuna firstborn msichana. Firstborn wote ni vijana. Ndio ukifuata unasikia kabla ya huyu kulikuwa na mwingine alikuwa msichana, alifanya nini? Alikufa. Kabla ya hawa wasichana wawili unaona, nilipata kijana akafa. Ndio nikapata wasichana, nashukuru Mungu.
Lakini kitu hauoni ni kwamba it's a family battle. A zone ambayo inapiganwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna familia utasikia wasichana ni wazima wanakaa kama garange za mvule. Unajua garange za mvule? Haleluya. Tuwasana na Kiswahili mingi. Yani watu imara, wasichana hauja wasikia hospitali, hauta waona na madawa. Wasichana hata, yani, Bwana asifiwe. Ni wengine ambao unakuta mtu alijifungua unamkuta jioni akifua guo. Yani akonomo, yani hakuna, ni kama hakuna kitu iliendelea. Unakuta mtu hata ukiambiwa hata ni ile ya upasuaji, ukimpatia siku 4 ya 5 unamkuta nje akifua. Mnajaribu kumwambia haya, usiwache kufua hoi. Unajua unaweza anakwambia nini? Hai mimi niko sawa. Hata press up naweza fanya. Na kweli anainama anainuka unaona na neguo. Lakini mwanaume homa inampeleka kwa kaburi. Anakohoa tu anaanza kukwambia, sina ubani kahoma tu. Hiyo unasikia? Hiyo unasikia. Ukimaliza siku 3 ameenda. Munazika munasema ni Mungu alipeana na ni Mungu amefanya nini? Lakini hiyo nyumba iko na wanawake ambao wako na ukimwi, wako na nini, wako na kansa, wako na miaka 70 na wako huko tu na aligunduliwa na kansa akiwa 50. Ameishi miaka 20 na kansa. Na anakuambia mimi niliona nisifanyiwe hiyo upasuaji niliogopa. Niliona daktari anaweza nikata aniue. Kweli? Kitu akijatolewa lakini yako nomo anaishi tu na anakula kila kitu na anakunywa kila kitu. Hauawi na kansa, mwanaume homa imempeleka na ameenda na ameenda na mmezika. Nyumba zingine nazo ni hivyo nimesema, unakuta opposite. Wanawake kaugojwa kidogo mnazika. Lakini wanaume, wanaume ni wale ambao unakutanga hata akianguka na gari unakuta mguu hata imevujika. Anafugiria bao pade hii na hii, anasema hakuna haja ya plasta. Na anapona, na anarudi nomo. Unamukuta akienda kama kipchoge. Yani, unamuuliza, wewe, katika kizazi chetu kuna madawa. Mbona huku anakuze ya nini? Kwani hii si dawa? Kwani ya kina soso walikuwa wanafuga na nini? Kulikuwa na plasta? Yani, unasikia ile lugha anaongea, haiwezi muua. Lakini wadada, kakitu kidogo, chini. Amen. Ujawahi ona nyumba zingine ambazo wanawake wote wako stable lakini wanaume walevi watupu. Wale mnakutananga anakwambia, "Ai, my sister, siro. Unajua nilikuwa nakubeba wewe, nilikuwa nakubeba. Ai ai ai, ndio wana na ile. Eh, hey, ulikuwa. Ah, leta kitu. Juu ya kukubeba. Yani wanawake wako sawa, wako kwa kanisa, wameokoka ni viongozi kanisa, lakini wanaume wote nao wako pande ile nyingine walevi kupindukia. Na ni majamaa wamesoma, unasikia huyu ni wa form 6, huyu naye alikuwa na first class honors economics, huyu naye alikuwa na second class, second upper engineering, huyu unaona hapa ni engineer hata ukimuona hivi. Na kweli mkikaa nakwambia, "Do you want me to speak English show you that you know I was in college?" You know, bra bra arafu anaanza kuogea engineering unapotea. Lakini lazima atoe roko ili engineer asomoke. Wanawake wako stable, wanaume unstable. Are you getting what I'm saying? Joshua alisema, "Araniwe mtu huyu." Akianza kujenga, firstborn son, afe. So if he had a firstborn daughter, exempted. Praise the name of the Lord. Na inasema, na lastborn son, afe, akiweka marango. Ni wanaume tu wamerengwa kwa hiyo nyumba, hakuna kitu. Niliwaambia, fast forward, second king, first kings, sorry, chapter 16 and verse number 34. Praise the name of the Lord. In the days of Ahab, king of Israel, praise the name of the Lord. The Bible says, Hiel, the Bethelite, built Jericho. At what cost? When he began to lay the foundation, his firstborn son died. And when he put off, he set the gate, his lastborn son died. Did the word come to pass? Ni nani wamerengwa kwa hiyo nyumba? Wanaume. Wanawake? Safe. Omba. Ombea kwenu. Warfare. Dealing with histories.
So nimesema hivi, kuna vitu ningetaka muangalie na ni muhimu. One, viingilio vya doa. Doa za kwenu hujengwa namna gani? Are they stable? Unstable? Are they fulfilling? Do they produce? Do they not? Know that. Know the history of your families in terms of marriages. It's an important area. And I want to say this, particularly to the youth who are here, who are listening to me today or online. I want to say this. Marriage is one area that does not need a joker. And I want to advise, ndoa usiingie kama hauielewi. Huyu mtu mnaoana naye unamjua? Umemuelewa vizuri? Na sijasema uende ukafanya divination, hapana, lakini omba Mungu akusaidie kuelewa. Who are you marrying? Kuna mtu unaweza omba ako hivi. Unajua ya kwamba huyu ni hieri mubedheri. Tukizaa kijana mwanaume atakufa. Huyu ni hieri wa kutoka wapi? Na huyu tukikaa na yeye hakuna pesa kwa maisha. Understand mambo hayo. Bwana asifiwe sana. So pray or fight concerning marriages. Uchunguze viingilio vya doa. Number two ni life ya watu. Life, I want to say, life concerns how long do these people live? How do they live their life also? How long do they live and how do they live their lives? Quality of life is something you cannot ignore in the family. Ukiona the majority, ile kubwa, ukiona family ni prosperous, ina mafanikio, iyo sasa ni laini rahisi kuomba Mungu. Mungu tupe mafanikio. Familia yetu ni ya kufanikiwa. Lakini ukiona familia, minority dio successful. The majority are poor people down to earth. Ambao na sio unyenyekevu, ni kuletwa chini na shetani. Shetani ya umasikini, shetani ya magonjwa. Iyo unaona na wengine, dio reflection yako. Bwana asifiwe sana. I want to say another thing that you must check within the family. Now, it is still on the histories. Naming within the family. You know about the African culture, our naming is wicked in one way or the other. And I've advised people, kulingana na information ile mimi nimepata na vile nimesoma Biblia, please don't name anybody. Ati umezaa mama yako, hapana, wachana na mama. Mama alizaliwa na mama yake na akaishi. Zaa mtoto, umpe jina ambaro linalingana na mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Sasa, of course, sasa tunaongea habari ya wale ambao hamjaoa, hamjaolewa, nyinyi mko afadhali. Sasa wale ambao tushaoa na tukapata watoto, hata sisi wengine tulifanya tu makosa hayo hayo. Ninawaambia vitu zile ambazo mama yako alikuwa anapitia, huyu msichana atazipitia kwa sababu jina si umemuita. Na unaambia mpaka mama nimekuzaa. Okay, okione, kuja ujione. Atakuja, atajiona. Na wewe, mamizimo yake ile amebeba na ile ilimushinda, msichana atabeba. Kijana ataibeba. Yote. Ndio unaona life irudia. Kunaenda to the same. Vile mama alikuwa, ndivyo binti yangu amekuwa. Maisha inaenda hivyo. Inaenda tu. Unapitishana kwa sababu. Si munapitishana through majina. So, naming. Majina ni kitu ya kuombea. So, when you pray for the family members, ni vizuri kuangalia majina. Because there are connections to the world in the past. To the realms of the past. Obea mtu. Na hili sijui. Ninasikia moyoni mwangu. I don't know whether one of the days katika conference ambayo inakuja, we will be praying for our families as per the names. Tukijua historia. Wewe umeitwa nani? Bwana asifiwe sana. Uliagua ulizaliwa nani? Amen. Na wapendwa, it is only that I don't have the time, neither the luxury, because of I don't want to talk about people, but I have sat down with people who have given me their histories. And you listen to the history and you can see a photocopy. Mama unamuona kwa msichana. Kabisa. Chosho yani, eh? Si mnaelewa? Chosho huyu msichana amenemiwa after. Unamuona ndani kabisa. Kila kitu ni yeye. Maisha ni yale yale ambayo aliishi. Amen. Bwana asifiwe. Niliwaambia niko na dadangu mmoja. I hope hata kuwa offended nikisema. Bwana asifiwe sana. Ambaye yuko nyuma yangu sana. Lakini alipozaliwa akawa na tatizo. Tatizo la jicho lake moja. Sikumbuki ni jicho gani, lakini alikaa jicho linatoa machozi throughout.
throughout. Mchana yani labda hasa akilala, lakini mchana akikaa hivi jicho linatoka tu. Machozi yanatoka tu mpaka akawa na line. Eh? Vile machozi yanatiririka. So out of that mimi nikaokoka. Sijafundishwa mambo kama haya, lakini nakumbuka hii kitu iliniofed. Wakati nilisikia shosho na baba wakiongea. Bwana asifiwe sana. Wanaongea ninasikia wakisema hata si story, hata sijui ilitoka wapi na kwa nini walikuwa wanaiongea. Lakini I believe God wanted me to hear. So ninasikia wakiambiana, huyu si unaona ni kama namesake wake. Si unaona hivyo ndivyo tu alikuwa, hata yeye aliishi hivyo. Ile kitu ikakoroga hasira katika moyo. Kulikuwa siku ya Friday na nilikuwa naenda maombi kanisani. Nikaenda kanisani. Nakwambia Friday hiyo na mpaka Sunday maombi nikainua siku tatu mbele za Bwana. Nikiombea huyu msichana, nikaanza kukataa vitu ambao sikuwa naelewa. Leo najua vizuri nilikuwa napigana na nini. Nikaanza kutangaza maisha hayo nimeyakataa, na hiyo sura hiyo ya zamani nimeiondoa, na maisha yake hataishi kama yule mwingine. Nikatangaza maneno. Within 3 days jicho lake likakauka mpaka siku ya leo. Am I talking to somebody? So there are things ambazo jina linaweza kuwa kiingilio cha roho. Uliza jirani kwanza, ukiona hii wa Kikuyu, Kikuyu hii na wa Meru kama kuna job, waulize uliitwa nani wewe? Ulizaliwa nani? Eh? Wewe dolia modo, uliza mtu. Eh? Bwana asifiwe. Wagapi umewahi sikia ka comment maisha yako inakaa kama ya huyo? Ai, niaje mnataka kunidanganya? Wagapi ushaisikia ka comment kama hiyo? Okay, weka mko. Wagapi hujawahi sikia? Ate mnafanana sama hao. Ile alikuwa oh, mko pande gani sasa? Si nimewauliza kama mmewahi sikia na hamku inua mikono? Ni mtu wawili tu ameinua mkono. Mshawahi sikia tu vitu kama hiyo? Eh? Iyo inakuambia nini? Jina ni kivukio. It's a bridge in your life. Na jina lile umeitwa ama hao watu wa nyumba yenu wameitwa, ni majina unastahili kuombea. Pray for them according to their histories. Majina wameitwa nani? Leo mudu wetiruo kenywa le, ameitwa kenywa. Kenywa ni ya kufanya nini? Ni ya kukunywa. Sasa harafu unangoja afanye nini? Ni ata ikunywa. Mutakuwa munamurokota na huku barabarani munapeleka nyumbani akiwatusi. Masetani nyinyi. Ngobe nyinyi, nani amewaambia munikujie? Yaani munasikia kumuacha alafu munakumbuka ni wenu. Munapeleka nyumbani. Munamwagia maji. Alafu munamkausha. Maana ni wenu tu. Munamwagia ili ateamuke, pombe ikwise. Alafu munamwakisia moto ya kuni. Na mtu anawaambia mume ni mwagia shanga. Hajui ni maji. Siwashika nishi ni nini muna. Yani mtu unamukuta. Ni kunywa tu. Bwana asifiwe sana. Wajohi. Wakikuyu muko. Wajohi. Wajohi ni nani? Mtu wapo? Wapombe. Alafu unatarajia wajohi yafanya nini? Isipokuwa kuikunywa. Amen. Wakahea. Sasa wakapembe. Iyo kapembe unusifikiri ni pembe ya ngombe. Ni pembe ya kukunywa. Tulienda kaeria kamoja ambao sitataja, lakini kanaitanishwa na pombe. Ile walevi tulikutana naye, yani unaona tu mtu tunakaa tu mlevi. Hata mama akaniambia, "He, kumbe hapa wako wengi hivyo kama vile kajina kako." Eh? Akanika kaeria ya nini? Ya pombe. Jina ni ya pombe. Nao watu kapombe tu wanakunywa. Sasa watu wenu wanaitwa nani? Bwana asifiwe. Wagapi kwao kuna jina unaona hii? Ndio hiyo maneno. Kai mure arathimia. Yaani mmebarikiwa hivyo. Hakuna mtu unaona kijina ile aliitwa inafanana na yeye. Iko na history? Iko na maneno? Munayaona? Bwana asifiwe sana. Sasa tuache hiyo maneno. Kwa sababu hata kwetu iko moja imesubua mpaka familia ina plan gathering ya kushughulikia jina moja. Imetusubua. Tuache maneno. Sasa ukifikiri kwenu ni kubaya, mimi naweza inua mkono na miguu
Jukwetu ni kubaya zaidi. Tumajina, tunazubua watu. Mungu awabariki sana. So, lastly, but not least, as you pray for the families, know how to pray the prayer of blessings. Ombi la baraka. Ombi la baraka linaombwa namna gani? That is now the area of making declarations. Kuna wakati ambao, when you are dealing with the family, you need to be a declarer. You need to be a speaker of things. You need to create an avenue by your words. Useme maneno uwajenge wengine mabarabara kwa maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Sasa nimewahubiria karibu masaa mawili. Mitabidi tu nimalizie hapo. Because nikiendelea zaidi, kuna wengine naona unaweza rara kwa ibada useme wewe huyo mhubiri ametupeleka sana. Lakini neema ni nyingi. Bwana asifiwe sana. By the way, last week tukua pamoja, we were in Kilifi. Tulikuwa tunanena huko na Mungu ni mwema. Praise the name of the Lord. Na tuliambua tuwasalimie sana. Naweza pokea salamu za Kilifi na Mombasa. Tulikuwa huko huduma. Tunashukuru sana. So, tuliwa miss. Ndio maana nimenena sana. Bwana asifiwe sana. Juu nilikuwa na wa miss. Mko sawa na hiyo? Umeona kama umesaidika na hiyo maombi? Sasa, kulingana na hiyo maneno tumesoma. Wewe unaona kama unakuanga serious ukiombea family? Ongea ukweli. Unakuanga serious? Hizi vitu zote, wewe unaona kama umeziombea? Wakati umeomba at least a quarter. Ukiombea familia a quarter, eh? Wakati umeomba nusu? At least halfway. Yani, tuko pamoja, eh? Mimi naona hata mimi nataka. Dio maana nataka kuweka siku moja ya maombi ya family. Hiyo siku sitaki kuombea vitu vingine. Nataka kuombea familia seriously. Familia iombewe mpaka itoke kwa kamba na minyororo. Praise the name of the Lord. I'll talk more in the conference that day ambao nitatenga ikiwa siku ya kuombea familia. I'll explain it better and I'll communicate earlier so that you come and pray for your family. Na hiyo siku tutafunga chakula. Hatutakula mchana. Bwana asifiwe sana. Hiyo siku hatukuli. Tutafunga kwa sababu ya familia zetu. Kuna kamba lazima zikatike. Kuna majina lazima ya tuondokee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wewe unasema nini? Wacha niachie hapo. Testimony ziko, eh? Nikianza sasa nitapotea. Lakini tukiwa Kilifi kuna watu wawili tulibadilishia majina. Tulikubaliana hata na pastor tubadilishie majina. Bwana asifiwe sana. Na wasiwe offended in case watawatch. Mmoja alikuwa anaitwa Zero. Zero. Na inamaanisha hivyo. Sasa anataja kwa Kiswahili Zero. Sasa lakini ni nini? Zero, sufuri. Sasa niambia ukiitwa zero. Hata ukianza utaanza zero. Jamani. Tukamubadilisha tukamuita Hero. Tukaondoa zero tukamuita nani? Hero. Bwana asifiwe sana. Wewe hapana fikiri hizi vitu ni mchezo. Mwingine alisema alikuwa anaitwa nani? Matatizo. Sasa niambie ukiitwa matatizo, hii dunia itakupeleka kiasi gani? Hata huyo niliwatajia nikaambia jameni, mwa shetani. Sasa, wewe unafikiri mwa shetani ni mwana wa? Sasa niambie, uitwe mwa shetani. Ni kitu gani kitazuia upate mwa shetani? Nikawauliza majina huko wakaniambia, sijui maji inatoka rango baya. Sasa, hebu isikia hizo vitu. Maji ya tile wanakunywa inatoka rango baya. Sasa nikuulize, maji yakitoka rago baya mkunywe mtaigiria wapi? Si nyinyi nyote ni warago baya? Sijui ni gai, nilisikia maneno tukastuka. Nilikuwa nawafundisha mambo tu hivi nawafundisha. So brethren, majina ni vitu kubwa. Hallelujah. Hata hilo ni lazima tuanze kubadilisha jina spiritually. Na in case uko hapa ulipewa jina baya, unaweza niambia tukupatie jina mpya na ndio tutakuwa tunakuita. Hata kama kitabulisho haitabadilika, lakini tutakubadilishia jina. Bwana asifiwe sana. Nani anasikia kama alipewa jina bila meaning, jina bovu, jina bure? Mko sawa na majina yenu? Buliza jirani anaitwa nani usikie kama atakuelezea na usikie wengine wataanza kusema naitangwa unaona na majina yangu ndio wale hawako sawa lakini hawakubali. Tusimame katika jina la Yesu. Mungu awabariki na wale wenye kwenye mtandao. Tunataka kuachilia kwa kusema Mungu awabariki.
Asante kwa kuwa sehemu ya mafundisho haya. Kama una jambo la kuombewa, kama una jambo ungehitaji attention kutoka kwa Mungu na unataka kuombewa, unaweza tumia nambari hii katika WhatsApp, katika text message. Tutakuwa sikiza na tutakuombea. 0719727770. Otherwise, God bless you. Get into prayer. Pray for your family. And when the conference is coming up on 29th of this month, all the way to 3rd of October, please be our guest. Listen online and you will be blessed in the name of Jesus Christ. Shalom. God bless you so much. So, what about to